Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay, sasa baada ya kuwa umeshamaliza kitu cha muhimu ambacho ni muhimu kujua. Ukija kwenye master. Mimi huwa napenda kutumia isotope nectar. Napenda kutumia isotope nectar kwa sababu isotope nectar huwa ina kwenye EQ yake inaonyesha kama ni frequency gani zimezidi. Kwa hiyo kama kuna frequency zimezidi unaweza kuzipunguza, mfano isotope nectar hii hapa. Ana ukija kwenye advanced view. Napenda kutumia hii kuna sehemu anakuambia reset. Ukireset hapa alafu na hii pia unatoa. Right, means inatoa. Yes, hivi. So inakuwa hivi. Yani hapa ina maana ni hizi zingine unazizima hizi. Napenda kutumia hii hapa kwa sababu hii hapa inanyosha frequency zote. Katika hii tunaona kwamba frequency zetu zimezidi sana hapa. Frequency zimezidi hapa. Mbona? Frequency zimezidi sana kwenye base, lakini huko frequency ziko sawa tu. Ukiona hivi ni frequency zimezidi. So tunaweka kwenye bell. Studio enhancer kama kuna vitu umevipani, so vinaongeza ile panning. Of course kuna nyingine nzuri zaidi inaitwa inaitwa studio expander hii hapa. Kama kuna vitu umevipani basi inaongeza. So baada hapo tunairenda hii beat. Tukirenda hii beat hapo tunakuja kwenye file export. Na tuna export high quality
jini nimeirekeze hapa direction in kwenye desktop. So tuna export 450 bitrate na export. Baada ya kuexport basi na save. Lakini mimi nakuja kumalizia kwenye Cubase. Fungua Cubase. Baada ya hapo nakuja kumalizia kwenye Cubase. Cubase ukienda kwenye new project unakuta sehemu kulimbia C5 mastering setup. Mastering setup hii nadhani kwenye Cubase hapa tulishaongea sana kuhusu kwenye intro na vitu vingine, lakini mastering setup yetu sisi tutatumia kwanza ukifungua mastering hapa kuna vitu wanakuwekea multiband compressor, wanakuwekea stereo enhancer, wanakuwekea na maximizer. Lakini kule sisi stereo enhancer tulishaitumia, kwa hiyo tunaweza tukai mute. Alafu maximizer kama kule hujaitumia hapo unaweza ukaitumia. Na multiband compressor hii ni ya kawaida, kule tulitumia lakini hapa tutaitumia zaidi na zaidi. Tutachukua ile audio yetu ambayo ni zuk, tutaingiza hapa. Tukiingiza hapa tutainormalize. Simona audio yetu ndio hii. Tutainormalize kwanza, unaenda kwenye audio process normalize. Unainormalize, unaona kubwa inaongezeka. Baada ya hapo hapa kwenye maximizer naweka slate. Slate digital hii ni program nayo, kama utahitaji nitakupa. Unaenda kwenye loud R&B. Kitu cha kuangalia hapa ni kwamba mstari wako usivuke kwenye negative 1 hapa. Hapa ndo tunapo master beat. Usivuke negative 1. Unavosikia kama unavyoona hapa. Baada ya hapo pia unaweza ukaadi stereo dieza. Hii dieza ni kama zile hi-hats zimezidi, lakini sisi kwetu huku sijaona kama hi-hats zimezidi, lakini in case kama hi-hats zikizidi unaweza ukaweka dieza. So baada ya hapo tuna export kazi yetu. Unaenda kwenye file export. Tunaisave labda kwenye desktop hapo. Lakini tunasave zuk master. Tuione. Okay. Na pia nataka nikuonyeshe tofauti kati ya zuku hiyo, kati ya hiyo ambayo tume hii zuku master sasa nimeiweka huku. Yeah, umeona tofauti sasa. Umeona
wevu za hii master zilivyo na wevu za ile ambayo tuliingiza kabla ya mastering. Hii ni kabla ya mastering na hii ni baada ya mastering. Kwa hiyo nadhani wenyewe umeona hapa tofauti. Hii master ilivyo na hii na hii ambayo hatuje master. Lakini kikubwa ni kwamba sample ni muhimu na sample zenyewe zinatakiwa ziwe sample za high quality, kwa sababu kuna sample nyingine hata ukitengeneza beat lazima tuitoke mbaya. Ni sample ambazo tayari zimeshafanywa mixing na zipo na ninazo kama hizo ulizoona nimetumia humo. Kitu kingine ni kwamba ukifuatilia njia ambayo nimefanya mimi hapa, nadhani hata mziki wako pia utabadilika. Mpaka hapo nadhani tumefikia mwisho. Kama kutakuwa kuna maswali, basi tutaambiana au tutaelekezana sehemu ndogo ndogo. Asante. Yes.